Mwaka Video Production Tanga. Tunakuletea harusi ya Bwana Aretas Anaclet na Bido Rosta Mendes iliyofanyika tarehe 30 ya mwezi wa 9 2017 katika kanisa la Mtakatifu Ambrose Temboni jijini Dar es Salaam, na baadaye kwenye ukumbi tulivu wa Victorious Genesis uliopo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Tunatoa shukrani kwa kamati ya maandalizi kwa kutuamini na kutupatia kazi ya video na picha na kadi. Karibuni sana Mwaka Video Production. Tumia vifaa vya kisasa kabisa, kamera zenye uwezo mkubwa sana. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0712 60 11 22 na 0654 36 29 00. Mwaka Video Production, the best you can afford. Crazy, but baby, take my kid.